Kama una kisema kisema nini? Kwa vipi? Hey, alo. Poa, unakwaje? Fresh vipi? Sasa wewe unajua leo sikukuu, mke wangu mwenyewe naye unaye tabu tabu sasa. Kama simu yako inaisha chaji, wewe unaenda pale guest pale kwa kidogo msafa, lipia chumba mimi nakuja moja kwa moja huko. Ah, sawa ina tabu. Acha mimi nikamalize kazi, mimi si baadaye utaona kwanza tupo wapi? Mimi si nipo hapa mume wako kila siku unaniona kila muda unaniona tatizo lipo wapi? Nimepika leo nikae na mume wangu nifurahie, saa hizi unazua kazini. Kazi hiyo kazi gani mpaka siku za siku? Wewe unapendeza, umeelewa bwana, unakula kwa sababu ya nini? Sio hiyo kazi. Sasa mimi nasemaje? Utake ndivyo hivyo hivyo, usitake ndivyo hivyo hivyo. Acha basi zako. Haya nimeacha mimi ndio kula ili weje. Sasa unaacha basi zako za kazini. Wewe mwanaume una gani? Kwa hiyo unasisi. Mbona yani unaniharibia siku hiyo? Utanakususia kitu gani? Nakususia kitu gani? Kila siku kazini, yani mpaka leo sikukunzi. Unaenda siku kazi gani? Au ndio ufanye kazi bora? Sawa mama. Sasa nisikize nikwambie. Wewe unatoka? Leo unatoka? Nimechoka na mimi naondoka. Unaenda wapi? Naenda wapi utajua. Unaenda wapi? Utajijua mwenyewe. Na ule mivyakula yako mwenyewe. Oh, kiongozi. Mambo vipi? Bana kuna mgeni wangu afika? Amesubiri sana. Sana sana. Unataka kusani? Sawa. Amevaje? Ah bana teti. Eh. Na ndio. Hapo sikule. Hapo fresh. Hapo. Hapo. Ha ha ha!